Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Tunamshukuru Mungu kutupa neema tena kuhudhuria katika ibada hii ya siku ya Ijumaa leo tarehe 23 Morning Glory ambayo tutakuwa nayo online. Pia ninapenda kumshukuru sana Mungu kunipa kibali cha kuhudumu katika siku ya leo katika madhabahu hii ya kanisa letu la VCCT. Ninamshukuru pia mchungaji wangu kiongozi Pastor na Dr. Uruma Nkone na mama mchungaji wetu, mchungaji mama Joyce Nkone, kunipa kibali kudumu katika ibada hii ya asubuhi siku ya leo. Shukrani zangu pia ziende kwa mume wangu ambaye siku zote amekuwa akinisapoti kwa habari ya huduma, kwa habari ya mimi kukua kiroho, ninasema asante. Kanisa lote kwa ujumla na viongozi wote asanteni kwa kuwa najua mnatuombea na mnatusapoti katika huduma. Naomba tukaombe ili kwenda kuanza ibada yetu. Mungu wetu na baba yetu, wewe uketie katika kiti cha enzi, ninalimidi na kulitukuza jina lako. Hakika wewe ni mwema sana, e mfalme wa amani. Wewe uliyekuwako uko na utaendelea kuwapo. Wewe usiyekuwa na mipaka. Wewe mwenye uweza na mamlaka. Hatuna mwingine zaidi yako, e Jehova. Ndio maana hata watoto wako asubuhi ya leo tumeona ni vema tukaanza na wewe, e Jehova. Tumeona ni vema, e Bwana Yesu, tukaenda kusikia kutoka kwako. Tunajieka wakfu mikononi mwako. Tunapoenda kuianza ibada yetu ya leo, Bwana Yesu, shuka na nguvu zako na uweza wako. Ripasa kanta rabayana rabasha kanta. Achilia uwepo wako, achilia nguvu ya Roho Mtakatifu wako, yeye aliyekuwa mwalimu wa kweli. Kile ambacho umekikusudia watoto wako tukakipate asubuhi ya leo, ndicho tukapate kukipata, e Bwana Yesu. Nitumie kama chombo tu kufikisha kile ulichokikusudia. Riboshe kenderebo sekenterebo yende. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, tunajiachilia mikononi mwako. Anza nasi na maliza nasi. Tumeomba tukiamini Mungu unakwenda kutenda, nawe utakwenda kuwa pamoja nasi, na kupitia neno ili, e Jehova, litakwenda kugusa maisha yetu, litakwenda kugusa familia zetu, na tutazidi sana kusogea uweponi mwako, na tutazidi sana kukujua wewe Mungu, na ndipo tutakapozidi sana kuzipokea zile haja za mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini Mungu unakwenda kutenda. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe tena. Mwezi huu wa 9
ni mwezi ambao tunaenda na theme ya the upper room, maombi ya chumba cha orofani, na katika hii wiki hii hapa mkazo wa maombi uko katika maombi ya familia. Na kwa neema ya Mungu leo nime katika kwenda kushare somo langu nimelipa neno vizuizi vya maisha ya maombi yenye nguvu katika familia. Vizuizi vya maombi yenye nguvu katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukaanze kuangalia kwa ufupi sana kwamba maombi ni nini. Maombi ni njia ambayo inatumika kuwasiliana na Mungu. Tunatumia maombi kumwabudu Mungu, tunatumia maombi kumshukuru Mungu, tunatumia maombi kumsifia Mungu, kumtukuza Mungu, kumwelezea ukuu wake, uweza wake, lakini pia tunatumia maombi kuwasilisha haja zetu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, neno la Mungu linatuambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hivi vyote vitatu tutavifanya kwa kutumia njia ya maombi. Tutabisha mbele za Mungu kwa kutumia maombi. Tutaomba, tutamweleza Mungu, tutamtafuta Mungu, naye atatenda kwetu ni kupitia njia ya maombi. Lakini pia maombi ni silaha kuu ya maisha ya muamini. Maombi ni silaha kuu ya maisha ya Mkristo. Kwa nini tunasema maombi ni silaha kuu? Kwa sababu sisi wa Kristo vita vyetu hatupambani kwa njia ya mwili, lakini tunatumia maombi kama silaha kupambana katika ulimwengu wa roho na kuvishinda vile vita vyetu, kupambana na yule adui mwovu, kupambana na yale shetani ambayo ameyaleta kwetu na kuwa vikwazo kupata zile hatima za maisha yetu ama kufanikiwa katika yale mambo ambayo tunamwamini Mungu. Tutakwenda kusoma kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili ile sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa njia ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo ya kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi katika familia, tunaona silaha hii pia tunaweza tukaitumia silaha ya maombi kwa yale ambayo yamekuwa yakisonga familia zetu. Watoto wanamaliza shule, wana vyeti vizuri, hawafanikiwi. Tunamuomba Mungu, tunatumia silaha ya maombi kwenda kumuomba Mungu akapate kurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yanatuwezesha kuvuka ile mipaka ambayo iko katika mazingira ya kimwili, na inatupeleka katika mazingira ya kiroho. Tunakwenda kuongea na Mungu ana kwa ana katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia maombi tunamwalika Mungu aingilie kati yale yanayoendelea katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutatumia silaha ya maombi kumwalika Mungu akaingilie kati yale yanayoendelea katika familia zetu, yale yanayoendelea kwa habari ya kazi zetu, yale yanayoendelea kwa habari ya watoto wetu, familia zetu hazifanikiwi, katika jina la Yesu. Hii silaha ya maombi tutamwalika Mungu naye atakwenda kutenda. Ninakumbuka interview yangu moja niliwahi kuhudhuria mwaka 2007, na nilipokwenda 2017 nilipokwenda kwa ile interview wakawa nimeulizwa maswali mbalimbali mbali, na mmoja wapo wa wale interviewer akaniambia, Magdalena, you said you are born again. Na niseme wa Kristo ni vizuri sana ukajitambulisha wewe ni nani. Declare yourself who you are. Uwe yani wewe ni nani, umeokoka, wokovu wako usiufiche fiche. Kwa hiyo waligundua, kwa sababu ni katika vyeti vyangu hata kunena kwangu, waligundua kwamba mimi nimeokoka. Kwa hiyo baada ya kutoa maelezo yangu, niliulizwa kwamba toka asubuhi nini nimefanya. Kwa akaniuliza, Magdalena, toka asubuhi umeeleza ni nini umefanya, lakini wewe ni mlokole, hujaeleza kokote kwamba umeomba. Nikamwambia swali zuri sana, and I thank. Kwa sababu gani? Nilimwambia maombi tunatakiwa kuomba kila siku, tunatakiwa kuomba muda wote. Kwa hiyo ninaomba kwa baraka kupata hii kazi, nimeomba siku zilizopita, nimeomba leo, natoka nimeamka asubuhi nimeomba. Nikamwambia sio hivyo tu, hapa mnanioji, lakini mimi katika ulimwengu wa roho niko ninamuomba Mungu, nimemwalika Mungu awe sehemu ya hii interview, nimealika uwezo wa kimungu uingilie kati hii interview na kuachilia kibali chake na kuachilia
kupitia neema yake kwamba nikafaulu interview na muweze kunipatia kazi. Kwa hiyo kama ningetaja nimeomba. Ndio maana nikasema kupitia maombi tunahama katika ulimwengu wa mwili, tunaenda katika ulimwengu wa roho na kumwalika Mungu. Kwa hiyo nilimwalika Mungu na hakika yake alitenda. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasema kizuizi ni nini? Kizuizi ni kitu ambacho ni kikwazo ama ni kitu ambacho kinachozuia au ni kitu ambacho kinakwamisha. Na somo letu leo tumesema vizuizi vya maisha ya maombi ya nguvu kwenye familia. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia ni vitu gani ambavyo vinaweza kutuzuia ama vikafanya tusiwe na maombi yenye nguvu katika levo ya familia. Na tunajua kabisa familia ni taasisi ambayo ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Fiwe na Mungu alivyomuumba Adamu na Hawa ndipo familia ilipoanza, na Mungu ameipa umuhimu familia yani zaidi ya vitu vyote, ameipa umuhimu sana. Na ukiangalia familia ni chimbuko la kanisa. Kanisa mpaka tunakuwa kanisa kubwa la watu wengi, chimbuko lake linaanzia majumbani, chimbuko lake linaanzia kwenye familia. Ndio maana tunatamani sana kwenye hizi levo za familia kuwe na maombi yenye nguvu. Ndio maana tunafundishana siku ya leo kwamba ni vizuizi gani vinaweza kutuzuia tusiwe na maombi yenye nguvu, kwa sababu tunajua kabisa tukiwa na maombi yenye nguvu kuanzia levo ya familia ndipo ambavyo tutakwenda kuambukizana kupitia Life Center na paka kwenye kanisa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inabidi tuwe na maombi yenye nguvu katika kila familia ili tuweze kukua, kanisa liweze kukua, ule uamsho, ile nguvu iweze kuenea. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda basi kuangalia ni vizuizi gani ambavyo vinatuzuia tusiwe na maombi yenye nguvu katika ibada zetu za maombi katika familia. Kwanza kabisa ni kuto kulisoma neno la Mungu ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kizuizi cha kwanza ni kuto kulisoma neno la Mungu ipasavyo. Katika levo ya familia kuna watoto, kuna mama, kuna baba. Neno la Mungu ndio dira yetu. Neno la Mungu ndio uongozi wetu. Kila tunachokifanya tunatakiwa kurifaa neno la Mungu. Kupitia neno la Mungu tutajua maagizo, tutajua sheria, tutazijua ahadi za Mungu kupitia neno lake. Na hata kwa habari ya kusema kwamba tunatakiwa tuombe kwa bidii, tuombe kwa kikomo, ni neno la Mungu linatuangaliza kwamba tunavyoongelea kwamba tuwe na maombi yenye nguvu bila kujua kwamba ni wajibu, tunapaswa. Neno linatufundisha tuombe kwa bidii, tuombe bila kukoma, bila kulisoma ili neno na kuyajua haya maagizo ya Mungu, na kujua pia hata katika kuomba kwetu tunapaswa tuombeje, hatutoweza kuwa na maombi yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, ile sura ya 5 mstari wa 17 inasema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo katika levo za familia kuanzia mtoto, tukilitafakari hili neno, tukaambia watoto wetu neno la Mungu linatuagiza tuombe bila kukoma, mama akijua, baba akijua, hakika linakuwa ni chocheo la sisi kuwa na maombi yenye nguvu, maombi yasiyokuwa na kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia kile kitabu cha Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza unasema akawaambia kwa mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapolisoma ili neno katika familia zetu na kuomba, kuona kwamba hapa tumepaswa kumuomba Mungu na wala kutokukata tamaa. Yumkini katika familia kuna mambo ambayo yametukatisha tamaa, kuna mambo ambayo tunaona hatupati majibu yake kwa haraka. Kupitia neno hili litakuwa ni hamasa kwamba imetupasa kumuomba Mungu siku zote na wala kutokukata tamaa. Tukisoma kile kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, neno la Mungu linasema niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Yumkini katika familia zetu
yako mambo magumu ambayo tunayapitia, lakini kupitia neno hili tukilisoma, tukilitafakari, tutayajua kwamba aha, tukimuita Mungu katika haya ambayo tunayapitia katika familia, Mungu atakwenda kutenda. Tutaliita jina la Bwana tukiwa na hari, tukiwa na nguvu mpya, kwamba Mungu amesema tumuite yeye, tutamuita Mungu naye atakwenda kuzifungua fahamu zetu, naye atakwenda kutufunulia hata yale magumu ambayo hatuyajui. Yumkini tunakwama kwamba ziko laba madhabahu ambazo ziliinuliwa na mababu zetu ambazo zimekuwa zikituzuia, zimekuwa zikitufunga bila kulisoma neno la Mungu. Akaleta mafunuo kwetu, akatufungulia hizo madhabahu, tukazivunja hizo madhabahu. Mpendwa, hatuwezi kupenya kupitia neno la Mungu. Tukilisoma neno la Mungu, ndipo tutakapojua siri zote hizi, ndipo tutakapojua tupambanaje katika vita vyetu, ndipo tutakapojua tuombe maombi ya namna gani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Filipi sura ya 4 mstari wa 6, nasema msijisumbue katika neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kumshukuru na haja zenu zote zijulikane. Na pia ile Luka wa kwanza mstari wa 37 unasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Tunaposoma maneno haya yanatutia nguvu kwamba ijalishi tunapita milima aina gani katika familia zetu, lakini tumeona Mungu amesema mwenyewe kwamba hakuna neno lisilomshinda. Mungu hana mipaka, hakuna lilogumu kwake. Tukiomba kwa bidii, yeye atafanya. Kwa hiyo kama familia tutatiwa nguvu, tutasimama kila mmoja kwenye nafasi yake na kuomba kwa bidii na kuomba kwa uaminifu, na hakika yake Mungu atayasikia maombi yetu, lakini pia ile nguvu ya kuomba itaongezeka, ule uamsho wa maombi utazidi kukua siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe. Kizuizi cha pili, kwamba kwa nini tunakuwa hatuna maombi yenye nguvu katika familia, ni kwa habari ya dhambi. Kuwepo kwa dhambi ambayo haijaungwama, dhambi za siri kwa mtu anayeomba kwa mwanafamilia, ili ni kwazo kubwa sana. Hichi ni kizuizi kikubwa sana cha kutokuwa na maombi yenye nguvu. Tunajua kabisa Mungu wetu ni mtakatifu, na tunapaswa kusogea mbele zake tukiwa katika hali ya utakatifu. Tunapaswa kusogea mbele zake tusipokuwa na dhambi aina yoyote, tuwe tumeshafanya toba, ili tuweze kuconnect na uwepo wa Mungu, ili tuweze kuwa na mawasiliano na Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tumetenda dhambi na hatujaungama dhambi, tunapoingia katika ibada hizi za familia, hatuwezi kuwa na maombi yenye nguvu, kwa sababu hatuko safi, tumetenda dhambi, hatujaungama. Bwana Yesu asifiwe. Pia unapokuwa umetenda dhambi, unakosa ujasiri wa kuomba, ile nguvu ya kuwa na maombi yenye nguvu inakuwepo haipo, kwa sababu hata shetani unapokuwa unaendelea na maombi anakukumbusha, by the way umetenda dhambi hii, by the way umefanya hili. Yayo maombi yako ni makelele mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa umeiungama dhambi, ukiwa umetubu, Mungu anakuwa amekwisha kusamehe. Hata unaposogea katika maombi, kama familia mnapoingia katika maombi, hakika yake maombi yako yanakuwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Isaya mlango 59 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, lakini maovu yenu yamewatafakarisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na maombi ambayo Mungu hayasikii, hayo maombi kamwe hayawezi kuwa na nguvu. Tunatakiwa kutubu kwanza, tunatakiwa tuwe tunasogea kwa Mungu tukiwa na hali ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nachukulia tu mfano, iko familia ambayo baba sio mwaminifu, baba labda ni mzinifu, anatoka nje ya ndoa. Na tunatambua kwamba tunaposoma neno la Mungu kwamba baba amefananishwa, baba ni kichwa cha familia na amefananishwa na Kristo kwa kanisa. Sasa tuna baba hapa ambaye yuko katika familia, baba huyu ni mzinifu, na kwa sababu ya hiyo dhambi yake hajaitubu hiyo dhambi, na tunakutana katika ibada kama familia, baba kama kiongozi mkuu, baba kama mchungaji wa familia, tuko pale tunaendelea na maombi, tunamuita Mungu akapate kuingilia kati.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamuomba Mungu kwa habari ya watoto wetu. Kumbuka huyu baba mzinifu amekwenda, anakwenda huko anatenda dhambi, anaharibu watoto wa watu. Sisi tuko tunaomba Mungu, tunamuomba Mungu kwamba watoto wetu wasiwazinifu, watoto wetu waishi maisha ya utakatifu, maisha ya usafi katika jina la Yesu. Sasa baba huyu ametenda dhambi ya udhinifu na hajaitubu hii dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kizingiti kikubwa sana. Hichi ni kizingiti kikubwa sana. Haitowezekana kuwa na maombi yenye nguvu, hata yeye ujasiri wa kuomba, hata maombi yetu Mungu kuyasikia itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunatakiwa wanafamilia, kwanza katika sisi binafsi tuzitubu dhambi zetu, lakini pia kama familia, kabla tujazianza zile ibada, tuanze na toba. Tutubu kwa dhambi tunazozijua na tutubu kwa dhambi ambazo hatuzijui. Tutubu kwetu sisi binafsi, lakini ni kwa niaba ya, kama mimi naweza nikasogea mbele za Mungu nikaomba toba kwa ajili ya mume wangu, nikaomba toba kwa ajili ya watoto wangu, ndipo Mungu atashuka na nguvu zake, ndipo tutakapokuwa na maombi yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kizingiti cha tatu ni kutokuamini ama kuwa na mashaka kama Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kabisa moja ya msingi ya maisha yetu ya waumini, maisha yetu ya Wakristo, ni kwamba tunatakiwa kuwa na imani. Tunatakiwa kuwa na imani kwamba Mungu anaweza na Mungu anatenda. Kwa hiyo kutokuwa na imani thabiti juu ya Mungu, ni ngumu sana kama familia kuwa na ibada za maombi zenye nguvu na ule ujasiri wa kuomba kwa bidii, ujasiri wa kuomba bila kuchoka, bila kukoma, hautakuwepo, kwa sababu nguvu ya maombi haya lazima yabezi kwenye imani, kwa sababu mambo mengi sana tunayapokea katika ulimwengu wa roho, tunayapokea kwanza kwa njia ya imani, ndipo baadaye yanakuja kudhihirishwa katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo tusipokuwa na imani, kabla ya vitu ambavyo havijaonekana katika ya macho ya nyama, kama tusipoamini kwamba Mungu atatenda, hatutaweza kuwa na maombi yenye nguvu, kwa sababu viko vitu vingine ambavyo unakuta kuna kipindi cha mpito, kuna kipindi cha kuendelea kuomba, kuna kipindi cha uvumilivu kabla ya vile vitu kuonekana katika ulimwengu wa mwili. Hata kama tumeshavipokea katika ulimwengu wa roho, bado havijadhihirishwa katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo tunatakiwa sana kwamba tudumu sana katika imani, tuzidi kumwomba Mungu imani zetu zikaimarike, imani zetu zisitindike kama familia, hata tunapopita katika magumu yote. Kile kitabu cha Mathayo sura 21 mstari wa 22 inasema, na yote myaombayo katika sala mkiamini mtapokea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkiomba yote, lakini ameweka neno mkiamini. Ni kwa njia ya imani tu tunaweza kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Pia Yohana sura ya 14 mstari wa 13 mpaka wa 14 inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili baba atukuzwe ndani ya mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kumwamini Mungu hata pale ambapo tumefanya maombi sana na bado havijadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Tuamini kabisa Mungu amesikia sala zetu na Mungu atafanya. Kwa imani ni kiungo muhimu sana kwetu katika maisha yetu binafsi na familia zetu, kutuwezesha tuwe na maombi yenye nguvu. Kama miaka mitatu hivi iliyopita, mmoja wa watoto wetu alikwenda kufanya interview shule fulani, na tuliomba kama familia kwamba Mungu, tunakuomba mtoto huyu anapokwenda kufanya interview yake afanye vizuri na kufaulu vizuri. Kwa hiyo tuliomba na ile siku ya interview tuliomba, tukamwombea mtoto na akaenda akafanya interview yake, na baada ya muda matokeo yakatoka. Yalipotoka yale matokeo, wakatuambia kwamba mtoto hajapata shule, hajafaulu, amefanya vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi, mimi binafsi katika ulimwengu wa roho, tayari nilishaona kabisa mtoto wangu amefanya vizuri na amefaulu. Kwa hiyo walivyonipa zile taarifa, ni Roho Mtakatifu aliachia kicheko sana. Yaani nilicheka, nilipewa kicheko cha Roho Mtakatifu. Kiasi kwamba hata yule ambaye alikuwa amenipa yale matokeo akadhani laba nimechanganyikiwa, laba akili yangu siko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nilicheka paka nikakaa chini. Baadaye akaniuliza, dada, mbona umecheka hivyo? Mtoto wako hajapata, hajafanya vizuri. Nikamwambia, dada,
Hebu naomba kuona matokeo ya huyo mtoto wangu kwa sababu hayo sio matokeo ya mtoto wangu. Akachukua karatasi ambalo lilikuwa na majina ya watoto wote waliofanya interview. Tunaangalia sio ni jina mtoto paka chini kabisa ndio linakuja kuonekana karibia na wa mwisho kabisa. Akaniambia mtoto wako jina lake si hili hapa, nikamwambia ndio dada. Akaniambia hajafaulu. Matokeo yake ni haya hapa. Kwa kweli zilikuwa ni maxi chache sana. Nikamwambia dada, hapana. Haya sio matokeo ya mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Yani ni ule ujasiri vile ambavyo nilipokea katika ulimwengu wa roho, vile ambavyo Mungu alinena nami kwamba mtoto wako amekwisha kufaulu. Sikuruhusu kwamba sikutaka kutokumwamini Mungu kwamba hajatenda. Niliamini Mungu ametenda. Kwa niliyakataa yale matokeo ya mtoto. Akaenda akamuita kiongozi mwingine wa juu, tukaja tukaongea naye nikamwambia hapana, haya sio matokeo ya mtoto wangu. Akaitwa na mwingine nikakataa. Nikamwambia sasa naomba mlete karatasi za mwanangu. Zileteni hapa tuzihakiki. Kwa sababu ninajua haya sio matokeo ya mwanangu. Walivyoona hivyo na nimeendelea kuinsist, basi wakaniomba kwamba mama, tunakuomba uende, tupe tufuatilie then tutakurejea. Nikaondoka, nikampigia simu mume wangu nikamuelezea kilichotokea, na baada ya siku tatu wakatupigia, wakasema oh samahani sana, mtoto amefaulu tena kwa viwango vya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini katika hili jambo? Ni kwamba shetani ni muovu. Tayari ilishafanyika. Tayari Mungu alishajibu katika ulimwengu wa roho, lakini inakuja katika ulimwengu wa roho wa mwili. Shetani anapindua, anataka kuleta matokeo ambayo sio ya yule mtoto. Kwa hiyo imani yangu, imani yetu kama familia, tuliamini Mungu ametenda, na hata ipiche ilivyoletwa katika ulimwengu wa mwili kwamba huyu mtoto amefeli, tulikataa na tukaendelea kungangania na tuliendelea kuomba kwa bidii. Hata katika ule muda ambapo walituambia watarejea, tuliendelea kumomba Mungu kwa bidii, na Mungu akafanya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kizingiti kingine, kizingiti namba 4 ni kwamba kutokujazwa ama kupungukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yumkini tumejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wana familia, baba, mama, lakini yumkini laba na watoto wako ambao bado hawajajazwa. Bwana Yesu asifiwe. Iwe umejazwa, iwe hujajazwa, siku zote kama familia inabidi tuwe tunamuomba Mungu kwamba azidi sana kutujaza nguvu za Roho Mtakatifu. Azidi sana kuwajaza hata wale ambao bado hawajajazwa, kwa sababu hatuwezi kuwa na maombi yenye nguvu katika levo ya familia kama hatuna Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anajua kuomba kwa kuugua, ndiye ambaye atatuelekeza tuombeje kuyaombea yale mahitaji yetu tunayomomba Mungu katika familia. Kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 26, neno la Mungu linasema kadhalika Roho naye utusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe utuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi neno la Mungu hapa limesema utusaidia udhaifu wetu, kwamba hatujui kuomba. Kwa hiyo kama familia, ili tuwe na maombi yenye nguvu, tunamhitaji huyu Roho Mtakatifu. Tunamtaka akatusaidie kuomba. Tunamtaka akatuelekeze tuombeje ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haiwezekani kabisa familia kuwa na maombi yenye nguvu ama kuomba kwa bidii ama kuomba siku zote bila kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pia atatusaidia tunapofanya maombi yetu tumwangalie Mungu, tuwe focused na Mungu pekee, lakini pia ataimarisha imani zetu. Ile kiu, ile hamu ama utii wa kuomba utakuwepo kama Roho Mtakatifu atakuwa ametujaza. Kwa hiyo tumuombe Mungu sana katika familia zetu, watoto wetu, yani kila memba wa familia zetu, tuweke mpango mkakati kuhakikisha kwamba anajazwa na nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye pekee ndiye atakayeweza kutuwezesha, kumwezesha kuomba kwa bidii. Kwa hiyo nikutie moyo mwana wa Mungu, nikutie moyo kwamba tumombe Mungu katika maisha yetu, katika levo zetu za familia, atusaidie, tumombe atujaze hizi nguvu za Roho Mtakatifu, na ili tuweze kuwa na hizi ibada zenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza kuangalia kwa ufupi sana kwamba tumevitaja hivi vizingiti, viko vizingiti vingi, lakini siku ya leo nimeongelea hivyo vinne ili tufanyaje, ili tuvishinde hivi vizingiti. Kwa habari ya neno la Mungu,
is kusoma neno la Mungu. Tutiane moyo kama familia, tunapoanza siku zetu, tutenge muda binafsi wa kulisoma neno la Mungu, lakini pia katika ibada zetu tulisome neno la Mungu na tutafakari kwa pamoja. Kwa hiyo iwe ni jitihada ya familia, ikiwezekana tunaambiana kabisa kwamba wiki hii tunapitia kitabu fulani, mwezi huu tunapitia kitabu fulani. Bwana Yesu asifiwe, lakini tuzidi sana kuimarika katika imani kupitia ibada, kupitia shuhuda, kupitia neno la Mungu, tukazidi kukua katika imani. Pia tuwe ni watu wa toba nyakati zote. Tuwe ni watu wa toba, tusikubali kuwa na dhambi za sirini, tusikubali kuwa na dhambi ambazo bado hatuja tubu mbele za Mungu. Siku zote tuwe ni watu wa toba, tuishi maisha ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Roho Mtakatifu, tumuombe Mungu kwa wale wanafamilia ambao bado kujazwa Roho Mtakatifu, Mungu akawajaze. Lakini wale pia ambao wamekwisha kujazwa, basi tukamuombe Mungu akatupeleke viwango vingine, akatujaze tena kwa upya, akatupeleke viwango vingine katika jina la Yesu. Basi tutakwenda kuomba, tutakwenda kumuomba Mungu kwamba tumeona hivi vizingiti vilivyoko vinavyotuzuia tusiwe na maombi ya nguvu katika familia, basi tuungamanishe imani zetu siku ya leo, tukamwite Mungu katika familia zetu akatuwezeshe tukawe na maombi yenye nguvu, hivi vizingiti akaviondoe. Yumkini kwako una vizingiti vingi, yumkini haijalishi una vizingiti vingapi, tukamwombe Mungu hivi visiwe tena vikwazo kwetu kuwa na maombi yenye nguvu katika familia, ili Mungu akasikie maombi yetu na kwenda kujibu. Baba, katika jina la Yesu ninalihimidi, ninalitukuza jina lako, e Mfalme wa amani. Asante e Jehova riboshe terebo yende, asante kwa uaminifu wako katikati ya maisha yetu, rika mayantara baba yanda. Wewe uliyekuwapo uko na utaendelea kuwapo, uweza na mamlaka ni vyako Bwana Yesu. Wewe Mungu usiyekuwa na mipaka, ribo sekentere bobo rapasa kanta rabayanta rika mayanda rabasha kanta, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante kwa neno lako e Jehova ambalo limekuja kwetu siku ya leo e Jehova, kwa habari ya vizingiti ambavyo vimekuwa ni vikwazo kwa sisi kuwa na ibada za maombi yenye nguvu katika familia zetu. Tumelisikia neno lako ribose kendere bobobo, tunamuita Roho wako Mtakatifu e Bwana Yesu. Baada ya kulisikia neno hili, isiwe tu tumelisikia Mfalme wa amani, bali tukawe ni watendaji wa hili neno. Roho wako Mtakatifu rapa sakanta rabayanta, hakika yake akawe juu yetu, tufungulie e Jehova kuona wazo rapa sakanta rabayanta, matamanio ya mioyo yetu ni kuwa na ibada zenye nguvu, ni kuwa na ibada za maombi za bidii, ni kuwa na ibada za maombi nyakati zote, sio tu kuomba wakati wa furaha, lakini tunapopita hata katika hizo nyakati za furaha tukuombe wewe, tunapopita katika magumu tukuombe wewe, unapotufanikisha e Bwana Yesu tusogee mbele zako kwa ibada za maombi ya shukurani. Rika mayanta rababa rapasa kanta rababa yanta rika mose kente rebobo riposhe kende rebo yente, eka kiu ndani yetu ya kulisoma neno lako rimose kende. Kupitia neno lako tunapata maarifa ya kimungu, kupitia neno lako tunaipata hekima ya kimungu, kupitia neno lako tunajua tuendeje katika maisha yetu ya Ukristo, katika jina la Yesu raka masa kanta ribo sekende rebobo. Bila neno lako Bwana Yesu sisi hatuwezi, neno lako lina ahadi zetu, neno lako lina uongozi wetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu rapa sakanta rababa rika mayanta rababa rapa sakanta rabayanda. Tuwezeshe Roho Mtakatifu, tuwezeshe e Bwana Yesu, hata kwa habari ya imani zetu. Yumkini zipo familia ambazo zinapita katika kipindi kigumu, ambazo zinapita
zimepita katika majaribu, zimefika mahali na kukata tamaa na kuona kwamba Mungu haupo. Rapa sakana, ninarejesha ile nguvu ya imani katikati yao. Ripose kenterebo yende rika mayantara bababa. Bwana Yesu, imani zao zisitindike. Ripose kente, hata katika wanawe ya pitia e Jehova, bado liwepo tumaini, bado waamini kwamba Mungu upo, bado waamini kwamba Mungu unasikia maombi yao, bado waamini kwamba Mungu utajibu. Rama shakantara baba, rika mayantara baba, Mungu wewe unatuazia yaliyo mema. Rimasa kantara baba, Mungu unatuazia yaliyo mema katikati ya maisha yetu. Hata kama tunapita katika magumu yaliyoje, tunajua kabisa mwisho wetu ni mwema. Tupe kuliamini hilo. Ribose kenere bobo, rika mayantara baba, katika jina la Yesu. Tujaze Roho Mtakatifu wako. Ribasa kandara baba, hatujui kuomba sisi, hatujui kuomba Bwana Yesu, tunamhitaji Roho wako. Roho wako Mtakatifu, yeye ajuaye kuomba, yeye ajuaye kuomba kwa kuugua. Ramasa kaka, rikamayantara baba, rapasa kantara bayanta, rikamayantara baba, rapayantara basakanda, riproshe kentere bobo, rimayanda ramasakanta, rika mama, rapa papa, rika masakanta baba. Tujaze Bwana Yesu, tujaze Roho Mtakatifu wako, yeye ndiye mwalimu wa kweli, yeye ndiye mwalimu wa kweli. Bwana Yesu, atusaidie katika udhaifu wetu, atusaidie e Jehova, tukaombe ipasavyo, tukaombe kwa kuugua. Rika mama, rapa shakantara baba, hata pale mili yetu inapochoka e Jehova, Roho Mtakatifu Bwana Yesu akatutie nguvu, akatuwezeshe. Ripose kentere bobo, rika mayantara baba, jaza watoto wetu, jaza waume zetu, jaza Bwana Yesu kila mwanafamilia, ukamjaze. Rama shakantara bayanta, rika mama, rapose kentere bobo, rika mayantara baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rababa yanda rabasa kanta, asante Roho Mtakatifu, tupe kuvishinda vizingiti vyote. Rika mayanta rabayanda, tupe kuvishinda katika jina la Yesu. Achilia msimu mpya katika familia zetu, achilia msimu mpya Bwana Yesu. Ribo sekendere bobo, tunapokuwa na ibada, tunapofanya ibada zetu e Bwana Yesu, ziwe ni ibada zenye nguvu, ziwe ni ibada za maombi yenye nguvu, maombi ya kumtarajia Bwana, maombi ya kupokea, maombi ya kumsii Bwana atende. Rika mose kende, ndipo utakapozidi sana kutenda katika familia zetu. Raba sakanta, tutapokuwa tunakutafuta kwa bidii, tutakapokuwa tukikutafuta bila kukoma, tutakapokuwa tukikutafuta nyakati zote. Rika mayanta rabayanda, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tuwezeshe Bwana Yesu. Tuwezeshe e Jehova, tuwezeshe e Mfalme wa amani, hatuwezi peke yetu. Rika bose kenere bobo, rika mayantara baba yanda, rika moshe kenere bobo, rimo se kenere bobo, rapa sakantara bayanda, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tuwezeshe Mfalme wa amani. Tunaamini Bwana Yesu umesikia maombi yetu, na wewe utakwenda kutenda, na wewe utakwenda kufanya. Tutakwenda kuwa na maombi yenye nguvu katika familia zetu. Uzirisho wa uweza wako na nguvu yako hakika vitatamalaki. Rika mayanta rabayanda, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, tumeomba tukiamini Mungu umekwisha kutenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni kuombe utakwenda ukamilisha ibada yako kwa njia ya matoleo kupitia njia ambazo zinarushwa mtandaoni. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, na ninaamini kabisa tukienda kufanyia kazi ili neno na Roho Mtakatifu akienda kutufunulia zaidi, tutakwenda kuwa na maombi yenye nguvu katika familia zetu, na hiyo nguvu itakwenda kuenea kwenye Life Center
na hata kanisa kwa ujumla. Uwe na siku njema yenye baraka tele.